Hello, habari. Leo nataka niwaoneshe jinsi ya kubadilisha mchana kuwa usiku. Unachotakiwa kuwa nacho kwenye Photoshop ni picha yako tu. Hii picha nimedownload pixels. Hapa ukiona nimedownload kwenye hii website. Unaweza kupata picha zingine za free na ni high quality. Then ukishakuwa na picha yako, utakuja hapa kwenye adjustment, uta add tunasema color lookups. Hapa kwenye color lookups ukiangalia kuna za aina nyingi. Unaona kuna usiku wa ukungu, kuna usiku wa balamwezi. Lakini leo nataka tutumie night from day. Hapa tukishaweka ile yetu, unaona imekuwa usiku lakini haujapendeza. Kwa hiyo unachotakiwa kuadd tena, unakuja hapa kwenye adjustment, unakuja hapa chini kwenye gradient map. Hapa kwenye gradient map, hii gradient ambayo unatakiwa uiadd itakuwa chini. Kwa hiyo utashuka mpaka utakapokuta sehemu imeandikwa legacy gradient. Hizi legacy kwenye Photoshop za CS6 sidhani kama ipo, imeanzia kwenye CC na nadhani kuanzia 2020 2019. Ukiklik hichi kimshale itafunguka ndani na gradients zake zingine, lakini kama mtu ni photographer basi photographic toning anaijua na anajua kuitumia. Kama hujui kutumia basi tazama video zangu zingine, utaona jinsi ya kutumia hii photographic toning. Ni nzuri kama una add colors kwenye picha. Kwa hiyo hapa nakuja, nataka tone ambayo inatoka nyeusi kuja blue kuja nyeupe. Unaona hapa kuna nyeusi kuja nyeupe, kwamba kwenye shadows sehemu ambazo kuna vivuli itakuwa itazidi nyeusi na blue. Unaona, alafu sehemu yenye mwanga ni huu upande huku, highlights zitakuwa ni nyeupe lakini zina blue kwa mbali. Nita click okay, then ile yangu nitaibadilisha, nitaipeleka kwenye soft light. Nadhani mpaka hapo tumeanza kupata ule usiku mzuri. Unaweza ukapunguza opacity kidogo mpaka hapo, then utakuja hapa ku add highlights zako mwenyewe. Utakuja kwenye curves hapa, nataka ni hadi kuwe kuna kamwanga hapo, kwa sababu sehemu zenye barafu mostly haziwezi kukaa giza kabisa, lazima kuwe kuna mwanga, kwa sababu kuna some lights ina reflect. Inaweza kuta juu kuna mwezi au kuna nyota, kwa hiyo kuna some lights ina reflect. Kwa hiyo nitaongeza mwanga kidogo, then nitai duplicate, nitai drag hapa chini kwenye hichi alama cha jumlisha, ita duplicate. Ikiwa duplicate hapa, sasa takuja tena hapa kwenye hichi thumbnail, nitaongeza mwanga. Nataka niongeze mwanga hivi. Nikishaongeza hadi hapo mwanga huo, nitakuja minimize, alafu nitachagua layer mask. Nikichagua layer mask nitabonyeza control I ili ni invert. Sehemu ambazo ni nyeusi, ikiwa nyeusi ina maana kwamba haitaonyesha chochote. Nitakuja kwenye brush, nitabadilisha, kwa vile layer mask yangu ni nyeusi, nita swap hapa, nitabonyeza hivi vya alama au nitabonyeza X kutagwa hizi colors. Kwa hiyo nikishakuja nyeupe nita click hapa hivi. Kwa hiyo mpaka hapo mimi naona picha yangu iko tayari, na hivyo ndio jinsi ya kutengeneza usiku kutoka kwenye picha ya kawaida. Mtu aweze kuona ni usiku lakini actually ni mchana. Mfano nikishika shift nikibonyeza ile yangu ya chini, nikibonyeza control G na zigroup, au unabonyeza hichi kialama hapa itazigroup. Umeona, nikifanya hivi ni picha ya kawaida, lakini nikifanya hivi ni usiku, mchana usiku. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kutengeneza usiku kutoka kwenye mchana kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na like na kucomment.